Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa amewarai Wakenya kusonga mbele akitoa wito wa utangamano miezi miwili baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Naam, Gachagua aliyekuwa akizungumza wakati wa ibada ya shukrani mjini Eldoret. Gachagua hata hivyo ameonekana kuwakosoa wapinzani wake kuhusu matamshi yake ya kukosoa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Naam, John Wanyama anaarifu zaidi. Makanisa yapatayo 30 yalikongamana hapa Koilele eneo bunge la Inabkoe kwa ibada ya shukrani, ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua aliongoza kikosi cha wanasiasa wa Kenya Kwanza kwa ujumbe waliokuwa nao. Wacha tusameane. Sisi ni Wakristo, sisi ni wangwana. Wale walitutesa, wale walituhangaisha, wale walitudhulumu, William Ruto na mimi na sisi zote tumesamea nyinyi. Kwa sababu si tumeshinda. Sasa iko mambo ingine. Gachagua akitumia fursa hii kuelezea kila anachosema alipitia na kudhalilishwa kabla ya ushindi wao, na haswa akirusha makombora kwa waliokosoa hotuba yake wakati wa kula kiapo. Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambao wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli. Wale ambaye wako na shida na mambo ya ukweli, muzoe naibu wenu wa rais mapema. Viongozi wa Kenya Kwanza walioandamana naye nao pia wakitaka yaliyopita yawendwele na Wakenya wagange yajayo. We saw that even under duress, even under pressure, the democracy of our country is functional, and it is functional in a manner that we are almost blind to where we come from and our ethnicities. We want to tell public servants freedom has come. We are the type of government yenye tukifika, every Kenyan will be allowed to work in a free environment and to harness their potential to serve this country. Speaker wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akitaka uwiano, akisema ukabila ni adui kwa taifa. Na hii kura yenye tumemaliza, the biggest casualty out of these elections ni kitu inaitwa ukabila. Hiyo imekwisha. Gachagua akitumia jukwaa hili kuahidi wakazi kwa miradi yote iliyokwama itaendelezwa, mbali na kuhakikisha usalama katika maeneo ya bonde la Ufa. Hawa wa Kenya ndio matajiri wetu, ndio wametuandika kazi, hawa ndio wadosi wetu, na ndio wale ambaye wanatupatia mshahara. Wacha tufanyie wananchi kazi na njia ya heshima, na njia ambaye kila mtu atajisikia ni Mkenya. Viongozi waliohudhuria hafla hii wamehimiza Wakenya kukaa kwa amani, na wameahidi kwamba serikali ya Kenya Kwanza wako tayari kufanya kazi vile na jinsi walivyoahidi. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Wasingisho.